Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya mwaka 2020-2025 tuliahidi kuwa na takwimu sahihi. Takwimu sahihi za watu na makazi. Kuwa na takwimu sahihi za viwanda na biashara. Kuwa na takwimu sahihi za kufahamu nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo jambo hili ambalo Mheshimiwa Rais wetu na Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ametuonesha njia na amelipa ridhaa na amelipa baraka zote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Hivyo ni wajibu wetu kila mmoja kwenda kulitekeleza hili kwa vitendo na kuhamasisha watu wajitokeze tarehe 23 kuhesabiwa. Kwani sisi mabalozi na wenyeviti wa matawi, wenyeviti wa mashina ndiyo tunaishi na watu pale chini. Si ndio jamani? Ndiyo tunafahamu nani anaishi nyumba gani? Nyumba gani wako wageni wangapi? Nyumba gani na familia ya watu wangapi? Ni sisi. Na sisi wana CCM tukaoneshe mfano katika zoezi hili la sensa. Zoezi la sensa linamhusu baba, mama, mtoto, kijana, kila mtu linamhusu. Ni agenda yetu wana CCM. CCM oye! Hongereni sana kwa mafunzo haya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.